shit buzz ndani pen na paper I skia hii mina feel kuteta ni twin one god tuna kill me usini advice usini advice me usini advice me usini advice usini advice me usini advice me usini advice pereka mshene huko sina time weka nyaka me usini advice lazima nipige serehe before bana nizeeke sherehe siku hizi is a must. Sini Gen Z, tunafikaga wa fast. Hatuwezi miss, unajua hiyo ni fact. Mbona una ask nika wewe ni wapa? Leta kinare ni kusepie kifuaka. Kuna kimorio kinajifanya kiezi waka. Hawa mafala kuna siku joni tawachapa. Wacha zi nice ndo nipunguze madrama. Miusini advice, usini advice. Miusini advice, miusini advice. Usini advice, miusini advice. Miusini advice. Pereka moshene huko. Sina time weka nyaka. Mi usini advice. Lazima nipige serehe before bana nizeeke. Chaki, buda nime nyam nyam. Po wako ki bad man. Nimesema nyam nyam. Sijasema nyam. Juicy once na si twice. Kitu kama maradas. Ilikuwa tam tam at first. But sasa simi advice. Sindo yangu verse 12.